kwa uraia wakaenda tundika watu wao kwenye mti. Wani wambie, ikiwa kuna kiongozi yote kwa kanisa hili la Adventista wa Sabato anayeleta mziki mwovu na anautetea kwa ofisa aliyo nayo, atatundikwa. Let it be known, you should be hanged on the cross by the word of God. Na nalisema hili wazi, regardless who is listening, yeyote anayetetea mziki wa kidunia wenye hybrid ya pop genius, na anasema hii haina shida, anawafanya waumini watu wa Mungu ambao wangeliogopa juu ya mziki wa mbaya, kwa sababu ni kiongozi, ni mimi mchungaji Semba, mimi ni mchungaji wa mtaa, mimi ni mkurugenzi, mimi ni afisa, whoever, anywhere, atawekwa kitanzi. Waongoze watu wao kuasi, lakini kuna kitanzi kitangojea.